Unaambiwa Yanga ya sasa sio Yanga ya zamani. Yanga ya sasa ni Yanga ya kishua au ni Yanga ya kitajiri. Hasa klabu ya Yanga kwa sasa wameweza kuzindua na kujenga makazi mapya kwa ajili ya wachezaji wake na baadhi ya watu muhimu kwa pale Jangwani. Ina maana kwa sasa mchezaji anapokuwa kambi basi anakuwa ametulia tuli kabisa kwenye makazi hayo ambayo yametulia kabisa. Sehemu ambapo kuna upepo mwanana ukipiga kutoka kila pande za nchi ya Tanzania. Hasa makazi hayo ya Yanga ni maalum kabisa kwa ajili ya wachezaji wake. Ina maana wachezaji wakiwa kambi basi wanakuwa ametulia sehemu hizo. Unaambiwa ndani ya hayo makazi kuna kila kitu cha muhimu kwa ajili ya wachezaji na watu wote ambao wanakuwa katika hayo maeneo. Ina maana mchezaji anapokuwa kambi basi anakuwa sehemu safi kabisa, ambapo ndani ya hilo eneo kuna sehemu ya kufanya mazoezi, kuna viwanja mbalimbali vya kufanya mazoezi. Ina maana mchezaji anapokuwa katika kambi basi anajisikia safi kabisa, huwa akiendelea kupata makazi mazuri, pia akiendelea kupata upepo mzuri, pia akiendelea kufanya mazoezi madogo madogo ndani ya makazi hayo. Na makazi hayo ni mazuri kweli kweli, na hisi unayaona hapo. Asante, naendelea kufuatilia chaneli yako pendwa kabisa ya Chai TV kwa habari zaidi na zaidi. Now we are halfway there, we're keeping focus on that.